arms. Take it. Nimekuambia ni kwamba every Thursday we are doing this walk, show, talk. Now this is about the society. Na kuongea ni kwamba leo nimetokea kwamba nimempata mshikaji long time see. Huyu jamaa anaitwa Back Fair, one of the hip hop MC ambaye yuko Mombasa. Na huyu pia ni rafiki yake wa karibu ambaye anafanya CBO fulani. Atajitambulisha nani anafanya nini, alafu atasaidia nini society. Kwanza ana mambo ya kuongea mengi na huyu jamaa pia ana mambo kuongea. Wote wanzi na mwanamke au sio, gentlemen? Hello, my name is Judy Okebe. I'm the director helping us community based drug abuse, all that, a lot of stuff. But the most one that encourages them to get into things like drugs is unemployment. Like we have that's why we, as helping us organization, we're encouraging the youth to form some groups so that we can access some money that they can start the incoming generating activities, like from Uwezo Fund, Youth Fund from the county, and maybe keep them busy so that they don't engage themselves into things like drug abuse, theft, and blah blah blah. Yeah, nimekuambia leo nina madam na nina dude. That's the thing ambayo nafanya kila siku, kutoa mabudu. Mtaa umejaa vitu vibaya ambayo is not nothing. Hii ni negativity ambayo sio vizuri kwenye poza parties. Society inahitaji ukweli na uwazi. Ndio maana tuko hapa street kila siku tunaweka hazi. Wazi, niko na mshikaji atajiongelea, ataongea zaidi. Unamcheck baadaye, usio. Usio. Yo, niaje, wananiita Black Fella, aka the Big Fella, aka Morio. Ushasikia sana. Ushanifuata sana, pia ushajua vile ninavyofanya. Sasa hii tunaongelea kuhusu vijana. Sisi wenyewe ni vijana, tumepitia mambo mengi ambayo mengi hayafurahishi kutokana na unemployment, drug abuse and all that. But we have a positive mind, we try to change all that. Tuone kuwa miaka inayokuja sisi ndio leaders of tomorrow, but we are leaders of today, au sio? Tunaanza leadership leo, si kesho, leo. Kwa hivyo mabadiliko tunayafanya leo. Ukiniona mimi niko street kama Black Fellow unanigotea. Unaniuliza vipi kama kijana tuweza badilisha vipi mambo ambayo yanatusumbua kichwa, mambo ambayo yanatusumbua nyumbani au sio, ukosefu wa ajira. Tunaweza fanya vipi to eradicate all this so that in the coming future tuone hatuwezi pitia mambo kama haya. Sisi vijana ndio matajiri zaidi kwa sababu sisi ndio wengi zaidi, au sio? Sisi ndio tuna control the fate of what happens or what does not happen. Au sio, we need positivity, tunakataa negativity. Sasa mimi kama Black Fella Morio na watu wangu hapo wa nguvu, tunapenda maendeleo. That's why we doing this. Kama si maendeleo sijui tungekuwa wapi, na tunayataka sana, au sio? Kala moto. Imekuwa siku mingi hatujaonana, au sio? Yeah, atitoka long before. Watu wananiuliza Black Fellow umekuwa wapi? Nawaambia nimekuwa ziara za hapa na pale. Ama kubadilisha mambo ya vijana tufanye ikue zaidi nzuri. Aha, nikitafuta hela waone kitumbo pia kimetokea. Lakini pia nikienda gym niongeze misuli, wajue pia pesa zimekubali na pia sana tunaiendeleza zaidi, au sio? Kama nimetoka baharini paka nikaenda na hii nikajichanganya na watu fulani fulani kutafuta hii hela. Sasa hivi tunaitafuta vizuri. Na kala moto hapa naona amekubali. Wewe ni nani usikubali? Au sio? Yeah, nimekwambiaje? Yeah, tunafanya ziara kila mtaa, na maana kila kataa, ikiwa hata udemu anapenda kusaka chapa. Nikiwa na Black Fella, kila kitu ni fella kwa hela. Wengi wanajua kabisa tupendi kwenda kwaso na jela. Mama najua kabisa ni charity begins at home. Huu mama shana mbia kwamba fanya round small kivute ndomo. Street wengi wanachoka mbaya, ndio maana kila siku napenda kukumbia Ulaya.
sio vibaya kabisa dada yetu ni malaya tunajua lakini kitu ambacho tunaweza kuzingua tuweke poa alafu pia waache kuwa mashango doa kipita njia mitani vibaya mpaka wengi wanaanza kukimbia au sio ukisikia teja napigwa mkanye ukisikia mwizi anachomwa mkanye ukisikia babu amepotea mregeshe kwenye industry alafu mwambie bro tunaongea hizi ni habari ambazo mnapenda kuongea na washikaji anayetazama TV leo jua hii ni ya wazazi hii ni ya kazi hii ni ya uswazi coast to coast nafanya hard pack up long stocks the most to coast Blackfella the good interview ambao umeipata na dada ambaye anasema kila siku ni sadaka hip hop teketeke kila alhamisi tutahitaji maendeleo kama inaanza na mimi inaanza na mwenyewe wewe e bwana ndio thank you this was wonderful interview nashukuru Mungu kwamba nimepata na washikaji mtaani nimepata na mama ambaye namheshimu big sister ambaye ameongea positive things society ina maana unatazama TV kama wewe unajua kwamba you need to do the right things kwenye society maendeleo huanza na wewe na mimi naamini kwamba wewe unaanza kubadilika badilika mimi nimebadilika umebadilika kabisa umebadilika tumebadilika wewe badilika thank you bro yeah wananiita black fella kama ulikuwa hujasikia aka fella morio follow me on instagram fella black fella au sio black fella morio kitafuta kwa instagram alafu tukutane zaidi tubadilishe hii maneno ya youth tunafaa kuendelea mbele keep it hip hop teketeke on Pwani TV au sio keep it locked Nimekuambia kwamba nipo Mombasa. Mombasa ni sema ambao mimi nimetokea na wewe unanitazama labda umetokea ama labda ni Mkenya ama labda ni East Africa ama labda ni Mwafrika. Hip Hop Teketeke is the leading channel, not leading channel, leading show of hip hop in Africa. Au sio? Na leo nimetokea kwamba nina washikaji. Washikaji wangu mimi wana mind sana kwa kuwa wana mind sana. Au sio? Au vipi? Yeah. Hey. Jamaa kupoa na mzuka. Wataongea mengi mahali matatu, watajintroduce ni nani kwanza, anafanya kazi gani, hapo baadaye aachane. In a freestyle every Thursday to check bro. Naitwa Daddy. Yeah. Mimi ni artist wa kuchora. Yes. Yeah. I'm an artist. Yeah. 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 Yes. Sema kama unaosha nini? Ndio, mimi naitwa Dula, ukipenda Dula Blaze la kisanii. Mimi niko Seria na Origi na Hustle Splendid Mombasani, car wash, tinted nini everything yani kusuma gari. Na mimi kazi yangu ni hip hop. Hiyo ndo talent yangu. I love hip hop. Thank you bro. Kwa nyuma. Oya huko na mtu mzima hapa aka Deno, kijana mwepesi au sio? Tuko splendid hapa. Au sio? Ah jamaa nimekuambia kwamba hapo kitaa. Huyu jamaa anakuambia sana artist, huyu jamaa amekuambia kwamba ni mwana hip hop, huyu jamaa anakuambia ni sharo. The thing ni kwamba jamaa wote wanawacheki kwenye mtao. Kazi yao kubwa wanapata the daily things ambao wanaleta mezani chakula ni kwamba wako hapa wanatoshia magari na pia wanajoshia magari kwa kuwa mimi naamini watakuwa na magari kesho kutwa au sio wanangu hawa jamaa wanapenda kuweka usafi ndio maana wanatusaidia kuosha magari hawa ni mahasla aka day worker so they are the workers lakini pia vile vile wanafanya hip hop wana rap vibaya ni kwamba hajapata labda publicity ama labda hajaonekana labda anatazama TV hajawahi kumshika kumsaidia lakini anyway ni kwamba leo niko nao na nawapenda kwa kuwa ni ndugu zangu my brothers and also my family kwa kuwa mimi kila mtu ni mtu mpoa chona so wajamaa watakuwa wanachana unajua na wanachana hip hop na utawasikia mzuka dakika kama moja au sio jamaa inakwendaga hivi masela wote Hello back masela kwanza ukumbele nisha anza ila inataka roho changamoto za niko maza sitamini mastimu yasije kunipumbaza tafakari meditation ikiblaze zaidi ya Gaza mimi ndo dume la ghetto mkanda nazidi kaza if you my fellow nigga tuzikwende sambamba wajanja nyakeni kamba msisikize washamba hata semi mnajigamba a thousands of miles start with the step nishachukua hatua nasonga nikitatua mpaka ile siku nitatua That's good. Oya hapo kuna kijana mwepesi kama ninavyokuambia kuhusu madawa ya kulevia huwa yanaua na kama ni kutesa pia yanatesa vijana mitaani wanazidi kudhurika manake Miadharati tuatumia majumbani darasani mbona huwa muoni au sio big up chonjo message nimekuambia kwamba jamaa wako real na wanafanya hip hop na wako mitaa ina maana wako slender little talks
Ajamaa wananipointifies na wananiinterspire. Ndio maana kila siku niko nao na tunaishi poa. Wakiwa kitao, shida zote wananiambiaga mimi, wananiambia kwamba mwanangu ni mzuri sana hapo Mombasani, that's good. Na wananiambia pia ngasitumie madarati sababu nitaishia paka nitaweza kufa paka na ukimwi wa RIP wote. Wanajua kabisa tuko sote, hawa wanangu ni wote washikaji ambao niko wote kila siku. Naamini kila siku hatuna beef, amani na upendo. Hii ni Kenya, ina maana halisia washikaji wana peaceful. Ndio maana wananisikia kila siku niko nao akia Mungu halisia. Unajua kwamba hii ni hip hop teketeke, tunapiga mateke miadara, dawa la kulevya na maana madawa ku Texas, Mexas ambao nafanya mpaka nakuwa ni insane flux main. Hip hop unafanya sana sana hata ku main flux. Wengi wanasema kabisa hizi ni habari za ukweli. Hizo ni kwamba RIP sio hip hop, RIP alikuwa ni Machiavelli, au sio? Hii ni hip hop teketeke. Nimekuambia kwamba leo kuna go down. Hii ni Mombasa. Tuko slended. Hapa ni sema mambo magari mengi yanafanywa usafi. Na washikaji ni hawa. Twende tena bro. Hope sela na ndo hapa hapa tuko. Ninakwendaga hivi jamaa. Kama paka paka hogopi nyoka, sembuse mimi rapa rapa ni hogopi vihoja. Sikiza nafo paka paka fasta kumi paka moja, na jisi nafo sipanga panga zira msikwa pamoja. So nitakuchora kwa flow kile tobishi, mi zaidi aligisua kile angu tarakilishi. Hata niwe mchovu kichwa ningelea zinishi, ya nini ubishe mwenye nguvu nipishe. Wacha ni wakilishe mafasi ndofura ishe, na kama hoto maende kachini ni kufundishe. Usanii sio mavazi ma bling bling maring, usanii ni mistari na venyo na vosi. Cheki na kaza meno kisha na legeza mila lafu na flow kiula ini niga Okali Kujo mimi. Yeah yeah. Shikiri wei gishikiri. Jamaa amesema kwamba kwenye mdomo na mambo ya promo ina maana mshikaji ambaye kwenye kuchana hana kikomo. Jamaa ambaye iko real na naamini kwamba hata na future dreams za kuja kumua pia real. Hiyo ni habari kamili, habari za mtaa, habari za jamani kwamba huyu jamaa anachana zaidi ya Kendrick Lamar 16 bar amepanda ajashuka kama Escobar. Huyu jamaa ananifufusha za mazoko fulani na lab lab. Hii ni habari tu kwa mtaa slended. Ndio maana kila siku tunapenda ku weekend spirit. Hii ni habari kwamba tuna hustle kila siku de waka. Ndio maana kila siku anauliza mbona anapata. Hizi ni chat ambao watoto wadogo wanataka Kenya kuna matata. Ndio maana kila siku na hata gata. Hii ni Nakus Naxon Mad Muscle Kinashon. Haja mawapo hapa sio mi ya yusho na hustle. Hii ni simplicity. Na maana kila siku niko hapa sitafuti publicity. Nahitaji kufanya socialize, polarize, moralize. Ndio maana mpaka sasa calculation kwenye correlate. Hii ni society ikizidi pia balance that. Nafanya mambo mpaka wanasema miracle na kayati. Natembea juu ya maji kama Yesu bwana wangu. Ndio maana kila siku washikaji pia ni wenzangu ndugu zangu ni. Ina maana madawa tuwapinge mi tuweke nyumbani. Ina maana siku na glasa ni darasani. Tusitumie madawa wala mija ni. Kusabu tazenguka lafta kuwa maaisen na blaza ni. Mombasa tunakuja kali farao. Zama hizo bada nilikuwa na karao. Saini kwa hapa bro nahitaji kutoa hizi dharao. Mistari mikali paka wajanja na mita mao mao. Hizi ni habari kwamba na misi paka pilao. Ila nikuna nangu hapa kila siku ni mabao kwa mabao. Washikaji wanajua kwamba hii ni habari kuwa nikotua kila siku kitusua na panua kuwa. Na akamua kajembe the kiddies aka. Wengi wanajua kabisa mimi nde yule aka day. Nasikia madume kibao sikuizo mekua paka magei. Atongei mimiserikali tatufanya paka tupotei. Freestyle mwana tachana, ina maana tuko hapa na sote hapa pia ni vijana. Unatazama TV ka hii unajua nani ni Blue Clicks. Ndio maana paka sasa tumetoka ta Blue Clicks. Twende mwana. Okay, bado na introduce language na speak national siongeki kabila. Music international simbi kimila. Fikira zangu ziko mbali na zoka furaha na sira kwa zinaruka pande zote ka goalkeeper na mpira. Jaribu vipi vipi majibu ni bila bila. Wanauliza why cause they never realize. Spend ku specialize kawaida na socialize. Cause round ni nyeupe nyepesi kama rise. Kwa daroni will spend more time ku revise. Although life kawaduni almost kwa muhuni. But nikasepa head is a god ya kiwa bavuni. No no more sorrows yani sina uzuni. Mina music tuapendana kama football na runi. Sina mengi tosha. Mbate mshaji wanadai tuko high kama rainbow. Wanadai tuko high vile tuna shine tunasoga wailai. Adi dada zao wanasema tuko high. High yeah, au sio ndio sisi hapa wazee wazima. Yeah tunamaliza mshikaji dude. Natoa radhi klasiku nipo kazi na wanangu. Wanauliza mbona siku hizi mimi nakaa peke yangu. Nafanya hip hop real things real talks. Ndio maana mpaka sasa mimi nakumbusha hata hard knocks.
Hii ni rap jamaa na 16 bar. Ndio maana kila siku niko hapa nao majamaa shit mita. Hapa tukunywa changa kwa busy na vitu fulani. Nasikia tulikuwa tutakula miraa. Hizi ni vitu chekechea, check mea, check there. Nasikia mpaka MCs wengi wanataka pa kumbea mea. Alafu na hiyo MP na NT governor. Chizi na bahari kwenye blend sticks na clean sticks. Hii ni freestyle bro. Tutatoa kwenye hizi books. Ndio maana wengi wanasema na sura kama baba jokes. Looks. Hizi ni habari Kaldas books. Naifadhi juzuu nzima na usafi cup books. Nashukuru Mungu kwamba niko hapa leo na wana. Ina maana kila siku nitafanya mpaka nitachana na meshana nywele. Na sasa tunachana kupiga hata kelele. Wengi wanajua kabisa mimi ni mwalimu zaidi hata Nyerere, RIP Jomo Kenyatta na Jomo Kemata. Nasikia siku hizi mademu wengi, nasikia mtano ananitaka. Hizi ni habari kabisa, habari za taifa, habari kwamba mimi ni mkali kwa cypher. Mimi nafika hapo. In Africa stand up. Mombasa tunakuja. Ndio maana mpaka sasa mimi sipotezi mpaka muda. Hii ni ludicrous, ludapis, ludasis, ludanis. Ndio maana mpaka mademu wanapenda hata kupiga makis. 16, 15, hii ni switch, paka ni na 16 fitness, hii ni pink. Sometimes na thick ticks, alafu na toothpick, na zuga tu nasijakula nyama kwenye muklis. Mama ntilie, nasikia mama niachie. Kwa mademu kibao nasikia sikuizi, ni mama ingie. Hamna tarlux, malux, no larux, no mana mpaka sasa ura umentoa kwenye padux. Alafu ni jioni, minda kama hii, na mana kwamba tuko hapa na wanangu kwa street team. Ya mi, inatutangazia mengi, na pia siti na mengi ambao tupendi. Kuafanya kama dawa, kulevya, uasherati, mambo na anasa, mambo na umalaya, basi basi. Naacha kabisa staki tena kugasi. Wanangu wanajua kabisa siogopi kudono hata na risasi. Niko Paris, nacheza boli zaidi hata Messi. Wengi wanasema wanangu spendi hata mate tesi. Rumors. Ikiwa na Yuma, hii ni family. Ndio maana Yuma ndio nimepotea kwenye street na clanness. Mistari mikali, sio mistari, mistari genge mjua kali. Sasa niko hapa natoa habari, ni mwandishi. Bora kakeno alibora. Mama alisema mamangu madem sok na gongi na mkora. Hizi ni vitu ambavyo nataji kusema kila siku. Ndio maana mpaka sasa mimi naogopa scandal na beef. Wanangu wanajua peaceful. Niko Chicklux, napiga freestyle kokote hata ndani ya jiji. Wengi wanajua kabisa mimi ni kama jiwiji, kama wenyeji, kama nako tunako mao mao aka spend the route. Siogopi makarao akija hapa kitutoa tutoki. Tuko mambao. Eh bwana ndio leo kali. Hii ni habari nimekuambia, hii ni hip hop teketeke. Yaani kimenuka washikaji poa, na hii ni hip hop positivity. Hip hop teketeke inakuja mtaa kwa mtaa Alhamisi. Tuambie uko wapi. Tucheck kwenye Facebook Kala Moto Kiumbe, nicheck kwenye Instagram Kala Moto Kiumbe, nicheck kwenye Twitter Kala Moka _ Moto. Alafu nicheck YouTube Kala Moto Official. Hapo kuna channel yangu, subscribe, like, comment. Hiyo ni habari yenyewe. Washikaji peaceful, tunaombea kila laheri anatazama TV. Hip hop teketeke. Unasema hip hop nini? Hip hop teketeke. Hip hop teketeke. Ah, you just see hip hop teketeke. Habari ndio yenyewe. Teketeke uchekwe. Leo mwanangu ndo anambia kupitia hivi na nini na kwa nini sheba hivi mwanangu za kuchapa ina masomo mazuri au sio? Yaani mwanangu kitambo sio? Safi. Yeye nimekwambia kwamba I was in Barusheba, nipo Barusheba. Sasa Barusheba ni mitambo nimekulia na mitambo inajulikana vizuri sana na pia wananijua na wanawajua vizuri sana. Nimeona kwamba si sio vizuri yani kuenda tu. Unaona? Wakati kuna mshikaji wangu pia alikuwa na rap wakati wa Sonia, he was one of the dope MC wakati huo. Na paka sasa yupo bado street na anafanya biashara kama hivi. Ataongelea challenges, atajitaja mwenyewe, atawakilisha kwamba anafanya nini, kazi yake binafsi kama na family kitu kama hicho, alafu baadaye atuambie challenge changamoto za mitaa, alafu pia hivyo hivyo a freestyle, afanye pata skill wall play na punchline, tujue na kuwaje. Oh karibu mwana, vipi? Yeah, what up? Yo, this is Shorty Mo. Kwa jina Maalim Mohamed. Kama nakumbuka wakati wa Samia, wakati wa CLD, Redworks, na nikafanya pia remix na Bamboo, kuna kabinti, na vile vile nikafanya Mo Fire na Abbas Kubaf. Kwa jina linalotambulika ni Shody Mo. Sema la kweli, mziki hapa Kenya, wacha Kenya, Mombasa, in short, to me hip hop is dead. So kitu na fry mshikaji wangu kama Kala Moto anajaribu keep it real, kuiregesha kwenye game, na ambapo sisi sote tuko na yeye na yeah, hopefully we'll make it one day. Sema tu watu wa jiji, watu
watupe hizo chance kidogo, maana pia naona kama wana wivu sana na sisi wa Coast. I'm speaking real. What about the society? What the challenge? The challenge is here, there are drugs. Hiyo ndio imeharibu watoto wetu sana, na wengi wao tunawajua ambao pia ni MCs wameingilia kwenye mambo kama hayo, na tunajaribu ku work nao kujua vipi. Yeah, yeah, that's good. You know what I'm saying? So, kwa sasa tuko. Anyway, I have sina mengi ya kusema hivyo kwa sasa. Then freestyle, keep it good, so, and freestyle. But bado tutafanya ngoma. Yeah. We keep it underground mostly. So, lakini kuna mambo tunafanya. Yeah. Inshallah Mungu akipenda mtayasikia. Yeah. Good. Yeah. What about drugs? Kitu kama hicho unalidaji mtaani? Drugs mtaani because I watch. Drugs mtaani yamezidi, uwizi umezidi. Vijana kutembea ovyo na mavisu na mapanga. Hiyo pia. Yeah. So is the society the way it is these days? And of course life is hard. But hopefully things will get better. Inshallah. So yeah. So all I have to say is just keep up, watch out, see what you're doing. Keep up. Vipi baba? Ni jamaa wangu mzee, lakini sasa tuko kwenye live television. Tuongeaje kuhusu madawa kulevya katika mitaa, kwa sababu wewe ni mzazi na kuheshimu sana. Kuna madawa kulevya katika mitaa, alafu kama mzazi utaambia nini na kitu gani kinachangia sana vijana wengi waanze kutumia madawa kulevya ama kuanza kufanya vitu ambavyo sio vizuri kama wizi, ujambazi, uhuni, hata izidi wanatubakia madada zetu. Na pia sio wanaume pekee yake, hata madada siku hizi wameingia kutoka hivi. Mimi nikisema kwamba mabaya yote kwenye jamii yanachangia kwa kuwa watu wana kazi, sijui kani kibaya. Lakini nataka unaambie, wewe unaona nini na unaezaambia nini hawa vijana? Because ni jamii ya leo na kesho. Ina maana vijana ni ukosefu wa kazi. Lakini ingelikuwa wana kazi kila kijana akajibidisha na nini, ingelikuwa kidogo vijana wangepunguza ule uraibu. Kwa sababu ya nini ukosefu wa kazi? Ni vijana wanajiingiza kwenye uraibu, wanakuwa wao penda starehe nyingi na nini. Lakini ungelikuwa kuna kazi saa zote uko busy, usingejaribu kwenda kukaa vikijiweni, maskani, yani kuvuta bangi, unga na nini, urongo, utakuwa huna time. Lakini sasa kaka, hizo kazi zi wapi? Kazi hakuna. Wani hakuna kazi? Hakuna kazi, kijana amesoma mpaka form 4. Lakini ukija ukiangalia kazi hana. Kwa nini hana kazi? So when you tell them that you want kazi? Kazi ni kwa kazi sijui itakuwa vipi? Maana serikali ndio hii. Serikali ndio wapatie vijana kazi, poti. Lakini ukiangalia upande wa poti ni mjomba na shangazi atapelekwa poti. Lakini mtu kama mimi ama na wewe urongo, kazi zinaenda kubaguzi sasa hivi. Au sio? Kini kazi ingekuwa ni kazi imetokea kijana amesoma na nini. Hauso bwana? Pelekwe kazi. Vijana wote wanaoka maskani hivi sasa wamesoma. Yeah. Ni wasomi wale vijana. Yeah. Unaona? Ni wasomi, lakini ukija ukiangalia kazi hawana. Kwa nini hawana kazi? Ha? Hawachukuliwa kwamba kuna vijana wetu wamesoma na waje. Ingekuwa serikali wanaingia mtaani na nini? Kaangalie bwana, vipi vijana maskani hapa mna nini, mbona mmekaa maskani? Hauso? Ah, sisi kazi hatuna na nini. Lakini pia ukija ukiangalia vijana wenyewe ni kuwa hawajajibidisha pia wao wenyewe. Maana kazi ni nyingi pia za kufanya. Hata kuuza njugu pia ni kazi. Au sio? Kuuza maji pia ni kazi. Au sio? Na utalisha familia. Utalisha familia yako na nini? Au sio ndugu yangu? Sasa thank you sana. Safi sana. Au sio? Ikabidi tuachane. Ikabidi tuachane. Au sio? Asante sana. Thank you. Yeah, jamaa mimi napenda nakwambia huwa nikiwa street changu napenda inspiration, au sio? Na hii ni beat kama hiyo nakwambia, you know, we need to do freestyle, au sio? Yeah. Aha. Yeah, yeah. That's one deep hardcore consciously. Yeah.
Nimetimba kwa mtaa nimepata mwanangu mzungu, sio mzungu ama muhindi, katikati wangu wa kidungu. Wengi wanauliza kwa nini ama msizo anaona kachunk looks boxes. Nashukuru Mungu wa life cost na lucus. Wengi wanataka kujua kwangu kabua, mabudua kila siku na kamua na chachua. Nafika mbali mpaka hatua zimeanza kunipita njia. Wengi wanajua kabisa dangu hata wahi kuwa kiruka njia. Napagaisha MCs wengi wanabaki kaka dati dakla bati. Hiyo ni gati, nimevaa baki to baki. Nipo street ya Wasafi, mwanangu paka Gaddafi. Ndio maana kila siku sit na roho hata safi. Wasa kujua kwa nini hip hop inalipa, na wambia kalisa hii sio kina ngoka na group sleeper. Kitu mixa hido uliza tamu analisa. Hii ni hip hop katika Mombasa, ah nasa. Mji ambao umejaa mavita vikasi mikasi, kila siku madusi magusi matoki matusi. Dada nasikia nuksi pika virusi mikusi. Hip hop unaifanya sana, lini nitakuja na harusi? Hoka, hisi virusi kutua kwa ghetto. Mama lisha sema kala moto, we ni moto mtoto. Domana mpaka sasa nipo bado, nipo gado. Fimbo ya watoto, wengi wanasema ni kamili gado. Dada amepaga kisa madawa ya na mchanganya. Wengi wanauliza kwa nini bado nipo hapa Kenya. Sija sepa kuenda Dubai, wale wanga sifurai. Naitaji, hata kakaza kuna ntauza hata mayai. Flow mbali, flow hati, flow kali, flow bati. Hii ni habari ambao basi kogoki ngaki ngia kati cheza nasi. Hip hop take it, take it. Nasikia wengi wako dati ndo maana klasiku wa cheke. Beat man. Yeah. I don't do freestyle but I do rhymes, right? Yo. Yo, it's like we're growing pain, it's hard to explain the game. We made a champagne stain, so we can't complain. But we can change, organize from the real life of the pain. City records set me free from hustling, busting my ass and streets of diseases. Praying every day to the name of Allah, can't play the law, we simply roll. Shorty Mo in the house with mad flow. Yo, ni Shorty Mo hapa, hakuna matata. Lake tumetoka kwenye lango la papa. Ni yule yule tu sija badilika, japo kuwa naishi ulayani. Lakini napenda kwetu Mombasani, hakuna kama kwetu. Ukitaka hundas, shuka Dembe Razi. Ukitaka steam, shuka Mugwende. So watch wa ende, ni kama ndengi nao, shuka ndani Amsterdam. So watch your mother wow, tafuta maisha mbao ya takupa bakalao. Angalao, unajua unafanya nini maishani. Wa, so watch akuka vibarwa zani, kwani. Yeah. Yeah. Yeah, unajua kumbiaji, unakumbia. Yeah, shikamo Mombasani, niko na mwanangu fulani. Na hiyo yote ilikuwa ni freestyle ya tuandikwa vitabu daftari. Habari ndo hiyo. Na kama hujajua ni kwamba tuangalie kila Alhamisi Hip Hop Take Utega. Hip Hop Take Take ni kipindi ambacho unafaa ukiangalia. Kala moto kiumbe, bwana ndio leo kali. Nashukuru Mungu na pia nashukuru Mungu. Hatuwezi shukuru mzungu. Naamini kwamba haya yote yanawezekana. Tukianza na wewe na mimi tubadiliki. Thanks bro.